nisikizeni, naomba nisikizeni, naomba nisikizeni. Hali ya hewa TFF na bodi ya ligi wakasema kwa hali iliyokuwepo leo wanaomba radhi, hawezi kukabidhi kombe, na kwa sababu basi tutaelekea ya wazi isingekuwa vizuri saa hizi tukaona Jumatano asubuhi road show ya Kibaha. Naomba radhi, kombe tutakabidhiwa Morogoro. Naomba radhi. Wakasema kwa hali iliyokuwepo leo wanaomba radhi, hawezi kukabidhi kombe, na kwa sababu basi tutaelekea ya wazi isingekuwa vizuri saa hizi tukaona Jumatano asubuhi road show ya Kibaha. Naomba radhi, kombe tutakabidhiwa Morogoro. Naomba radhi, naomba radhi sana sana.